God. Mwaya lumbwe. Tuombe. Let us pray. Chilombeni. Mungu wetu mpendwa, Baba milele, tunalimidi jina lako. Njoo nene nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Hubiri letu la leo lina kichwa kisemacho imani katikati ya tufani. Our today's sermon is entitled Faith Amidst Tempest. Uganuzi wetu wa zuali ukulonga utumbila gati ya liwingo. Tufani ni dharuba ya pepo mkali hasa yenye mvua ya mawe au theluji. Tempest is a violent windstorm, especially the one with rain, hail or snow. Chiwingo cha Galvestoni, iwingo ebeho ninga mvula ya mabwe au yanoijimile. Kimbunga cha Galvestoni cha mwaka 1900 kilikuwa janga baya zaidi la asili katika historia ya Marekani. The 1900 Galveston hurricane was the deadliest natural disaster in US history. Chiwingo cha Galvestoni mwaka chugulu chimonga na magana chenda yalingani mbi ya Amerika. Kilipiga Galveston, Texas mnamo Septemba 8, 1900. Striking Galveston, Texas on September 8, 1900. Katoa Galvestoni pango bao mwezi wa chenda tarehe 8 mwaka chugulu chimonga na magana chenda. Katika tufani hiyo, watu walipoteza biashara zao, nyumba na wengine hata kupoteza maisha yao. In such tempests, people lost their business, homes, and others lost their lives. Mulima wengo gago wanua kataga usuluti ao kaya na wanji wakataga umi. Inatisha jinsi dhoruba wakati mmoja inaweza kubadilisha maisha ya watu. It is scary how the time storm can alter people's lives. Ikutunusa wana mawingo yepango limonga zono idadile kawaniza mikatile ya wanu. Kitabu cha Marko sura ya 4 fungu la 35-41. The book of Mark chapter 4 verse 5-41. Mutitabu cha Marko mlengo wekane mchililo wa 10 madatu ne mahano paka 10 mane na mamonga. Baada ya Yesu kumaliza kufundisha na kuponya kando ya bahari, after Jesus was done teaching and healing by the seasides, Yesu mara kujita na kuponya wajizo wake mumwambaloe mwani. Yesu alimwambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ngambo ya bahari. And Jesus told his disciples, let us go across to the other side of the sea. Yesu akawala njila ya jizo wake na chinuche mpaka kungumbi ya mwani. Kwa hivyo wakawacha umati na kuingia kwenye mashua ambayo Yesu ameshakaa tayari. So they left the crowd and got into the boat in which Jesus was already sitting. Hobawa kaleka umwinyi na kuinjila mgalawa yono Yesu ende ikanize. Ikatokea dharuba kuu ya upepo. Mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Then arose a great storm of wind, waves beat into the boat. Ikijela mawingo maaha gebeho, mawingo kakatoa paka chiachi kamema malenga. Wanafunzi walikuwa hoi na tumaini lao liliisha walipoona kuwa mashua yao inaanza kujaa maji. The disciples were helpless and hope failed them as they saw their boat was filling. Wejito waliwa timba na itumbila ukaula zono waona ngalawe imemile malenga. Hata ujuzi wao haukuwa na faida yoyote. Even their skills availed them nothing. Amba umanya wao kaosi na chambuzi chochose. Wakazana na juhudi za kujiokoa, walisahau kuwa Yesu yuko chomboni. Absorbed in their efforts to save themselves, they had forgotten that Jesus was on board. Wakawapiligaye na virungo vyao vyono vikataza, wakawasemwa zono Yesu yali mumo mchia. Ghafla mwangaza radi gizani. Suddenly, a flash of lightning in the darkness. Ghafla ujeru mchitizi. Na wanamwona Yesu amelala bila kusumbuliwa na ghasia. They see Jesus lying asleep and disturbed by the tumult. Na mwona Yesu yagonile ula ugazi nelikuo. Na alikuwa nyuma katika mashua. And he was in the back of boat. Na elimu nyuma mchia. Kwa mshangao na kukata tamaa walilia, Bwana tuokoe, tunaangamia. In amazement and despair they cried, Lord, save us, we perish. Kwa kutinuka wakawadumula uchile na kumliila, muaha chitazaje chatakamila. Umeme ukiangazia uso wake, anainua mkono na kuiambia bahari yenye hasira. The lightning illuminated his face. He lifted his hands and said to the angry sea, Nyala kumilichi usake ya kunyasula maoko gake na kulonjela mawingo ga mwani, nyamale utule. Nyamaza, tulia. Peace, be still.
nyamale utule. Dhoruba inakoma, mawimbi kutulia, mawingu kuondoka na nyota kuangaza. The storm ceases, the waves rest, the clouds roll away, the stars shine forth, and the boat rests upon a quiet sea. Mawingo goduma, mawingo gotula, mavunde golouka, na nyelezi golohula. Ngalawa kikala mchanya, momwani yonoitulile. Yesu atatulia tufanye katika maisha yako. Mungu aliyekuleta duniani atakupigania. Jesus calmed the tempest in your life. The God who brought you on earth will fight for you. Yesu yotuza mawingo maisha gako. Mlungu yono ya kuleta kusimila. Ikiwa dhoruba yako ni magonjwa, umaskini, kufeli kitaaluma au kumpoteza mpendwa. Whether your tempest is disease, economic instability, poverty, academic failure, or losing the beloved ones. Hona mawingo gako matamwa, kuyumba disao, uchiwa, kulemwa kumasomo, au kumwajiliza yono umwendile. Mungu anasema, nyamaza tulia. God says, peace, be still. Mlungu yakutia, nyamale utule. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondolewa kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa. Isaya asema Bwana akurehemue. Isaya 54:10. For the mountains shall depart, and the hills be removed, but my kindness shall not depart from thee, neither shall the covenant of my peace be removed, says the Lord that hath mercy on thee. Isaiah chapter 54:10. Mnunito matunda golouka, tunda vyolouswa. Langa uswanu wangu siolouka kanyi. Chilaganu changu chomtima sicholouka. Kitabu cha Isaya mlango ekane mchilili wa 10 mahano ne mane. Hebu wimbo huu utuhimize kuwa na imani katika Mungu, kuwa atatuweka salama katikati ya dhoruba. Let this song encourage us to have faith in God, for he will keep us safe amid the tempest. Nalu wimbo au uchikomozaje. Wenzawe na utumbilo kuli Mlungu. Kanyi ya chuika salama ula ugazi. Ewe Bwana wangu, Yesu rafiki, maisha ya dunia yamejaa tabu, nyakatini za hatari na kuhitaji wewe tumaini langu kwa nyakati zote. Ewe Bwana wangu, Yesu rafiki, maisha ya dunia yamejaa tabu, nyakatini za hatari na kuhitaji wewe tumaini langu kwa nyakati zote. Katika shida na mateso makali, ewe Bwana unishike. Tumaini langu li kwako milele. Nitazame unipiganie.
says, my God, the tempest in my life. Ni walinga wa kulonga, mlungu wangu, muwika utumbilo wangu, kuli mlungu. Hebu tuombe. Let us pray. Tachi lombenyi. Mungu wetu mpendwa, Baba wa milele, tunalimidi jina lako. Kazi zako kuu mno. Unenapo viumbe usikiliza. Uinuapo mkono tufanye ukoma mara. Bwana, tuliza dhoruba kwa watu wako. Wapatie baraka, maana amebarikiwa mtu akutegemeaye wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.